Hakuna jambo lililo gumu usiloliweza. Huonyesha upendo kwa maelfu, lakini huleta adhabu kwa ajili ya dhambi za baba mapajani mwa watoto wao baada yao. Ee Mungu mkuu na mwenye uweza, ambaye jina lako ni Bwana Mwenye Nguvu, makusudi yako ni makuu na matendo yako ni yenye uwezo. Macho yako yanaona njia zote za wanadamu, nawe humlipa kila mmoja kulingana na mwenendo wake na kama yanayostahili matendo yake. Ulitenda ishara za miujiza na maajabu huko Misri, na umeyaendeleza mpaka leo katika Israeli na miongoni mwa wanadamu wote. Nawe umejulikana na kufahamika hivyo mpaka leo. Uliwatoa watu wako Israeli kutoka Misri kwa ishara na maajabu, kwa mkono wenye nguvu na ulionyooshwa, na kwa matisho makuu. Uliwapa nchi hii uliyokuwa umeapa kuwapa baba zao, nchi ijayo maziwa na asali. Wakaingia na kuimiliki, lakini hawakukutii wala kuifuata sheria yako. Hawakufanya kile ulichowaamuru kufanya, hivyo ukaleta maafa haya yote juu yao. Tazama jinsi tumezungukwa na jeshi ili kuuteka mji huu. Kwa sababu ya upanga, njaa na tauni, mji utatiwa mikononi mwa Wakaldayo ambao wanaushambulia. Ulilosema limetokea kama vile unavyoona sasa. Ingawa mji utatiwa mikononi mwa Wakaldayo, wewe, Ee Bwana Mwenyezi, uliniambia, nunua shamba kwa fedha na jambo hilo lishuhudiwe. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, mimi ndimi Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza? Kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana: ninakaribia kuutia mji huu mikononi mwa Wakaldayo na mwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambaye atauteka. Wakaldayo ambao wanaoshambulia mji huu watakuja na kuuchoma moto na kuuteketeza, pamoja na nyumba ambamo watu wamenikasirisha kwa kumfukizia Baali uvumba katika mapaa na kumimina sadaka ya kinywaji kwa miungu mingine. Watu wa Israeli na wa Yuda hawakufanya kitu kingine ila uovu mbele zangu tangu ujana wao. Naam, watu wa Israeli hawakufanya kitu kingine ila kunikasirisha kwa kazi ambazo mikono yao imetengeneza, asema Bwana. Tangu siku ulipojengwa hadi sasa, mji huu umenikasirisha na kunighadhibisha kiasi kwamba ni lazima niuondoe machoni pangu. Watu wa Israeli na wa Yuda wamenikasirisha kwa uovu wote walioufanya, wao, wafalme wao na maafisa wao, makuhani wao na manabii wao. Watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu walinigeuzia visogo vyao, wala si nyuso zao. Ingawa niliwafundisha tena na tena, hawakupenda kusikiliza wala kuitikia marudi. Waliweka miungu yao ya kuchukiza sana katika nyumba iitwayo kwa Jina langu na kuinajisi. Wakajenga mahali pa juu pa kuabudia miungu kwa ajili ya Baali katika bonde la Ben-Hinomu, ambapo walitoa wana wao na binti zao kafara kwa Moleki. Ingawa kamwe sikuamuru, wala halikuingia akilini mwangu, kwamba watafanya chukizo kama hilo na kumfanya Yuda atende dhambi. Mnasema kuhusu mji huu, kwa upanga, njaa na tauni, mji utatiwa mkononi mwa mfalme wa Babeli. Lakini hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo: hakika nitawakusanya kutoka nchi zote nilizowafukuzia katika hasira yangu kali na ghadhabu yangu kuu. Nitawarudisha mahali hapa na kuwaruhusu waishi kwa salama. Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Nitawapa moyo mmoja na kutenda pamoja, ili kwamba waniche daima kwa mema yao wenyewe na kwa mema ya watoto wao baada yao.
Nitafanya nao agano la milele, kamwe sitaacha kuwatendea mema. Nami nitawavuvia kunicha mimi, ili kamwe wasigeukie mbali nami. Nitafurahia kuwatendea mema, na kwa hakika nitawapanda katika nchi hii kwa moyo wangu wote na roho yangu yote. Hili ndilo asemalo Bwana : kama nilivyoleta maafa haya makubwa kwa watu hawa, ndivyo nitakavyowapa mafanikio niliyowaahidi. Kwa mara nyingine tena mashamba yatanunuliwa katika nchi hii ambayo mlisema, ‘Imekuwa ukiwa, isiyofaa, isiyo na watu wala wanyama, kwa sababu imetiwa mkononi mwa Wakaldayo.’ Mashamba yatanunuliwa kwa fedha, na hati zitatiwa sahihi. Zitatiwa muhuri na kushuhudiwa katika nchi ya Benyamini, katika vijiji vinavyoizunguka Yerusalemu, katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi ya vilima, sehemu ya magharibi, katika miji ya tambarare na katika Negebu, kwa sababu nitarudisha tena mafanikio yao, asema Bwana .”